Hello my darling. So leo naenda kuonyesha namna ambavyo unaweza kutengeneza headbandwig ya rasta, hatua rahisi kabisa, na headband yako ikatoka matata kama ambavyo unaiona hii. So let us get started. Tunaenda kutumia rasta ya Kisura, rangi ni namba 1 kama ambavyo unaiona. Hii rasta ni kutoka kampuni ya Darling. Ndani unakuta hivyo vibunda vya 4 vya rasta kama ambavyo unaona. Hii rasta tumeshawahi kuitumia, lakini tuliitumia kwa kufanya style nyingine tofauti. Tulisuka kama kawaida. Leo naenda kuonyesha jinsi ambavyo unaweza kutengeneza headband wig. Tumezoea kufanya headband wig za crochet ya weaving, but leo tunatumia headband wig ya rasta. Na kisha uwe na hicho kitambaa cheusi kama ambavyo unakiona, lakini unaweza kutumia kitambaa chochote cha rangi yoyote ambayo unaona itakufaa. Nimekikata, naenda kukikata kama hivyo, nikate hicho kiubapa, kitambaa mwenye kipisi cha kitambaa. Hivi vitambaa hiki ni kitambaa cha mpira mzito kidogo, unavipata kwenye maduka ya ushonaji, ya maduka ya vitambaa vya nguo. Then tutatumia tu kofia ya kawaida na hizo pini. Hiyo kofia ni zile za neti, lakini unaweza kutumia kofia nyingine tofauti ili uweze kupata ambayo iko durable, ambayo ina uimara zaidi. Mimi hii ndio ambayo nilikuwa nayo na nataka tutengeneze a quick one. So kitambaa changu nimekata kama hivyo, naenda kuhakikisha na kizungusha mpaka nyuma ya kichwa changu cha mdoli. Hakikisha kichwa cha mdoli unachokitumia kinaweza kuingiza pini, inakusaidia sana kwenye kushikiza chochote ambacho unakiweka kwenye kichwa chako cha mdoli. Then naenda kushona ufito mwembamba. Mimi naenda kushona upindo kama ambavyo unaona, naunganisha kile kitambaa na kofia. Kwa hiyo nahakikisha sindano inapita kwenye ule ufito wa kofia kwenda kwenye kitambaa. Kwa hiyo sindano inapita kwenye ufito wa kofia kwenda kwenye kitambaa. Kwa hiyo kama hivyo unaweza kuona nimeshona mwishoni kule kwa ufito wa kofia. Ndio nimepitisha uzi, yani kuunganisha kitambaa na nashona huo mstari mwembamba. Nisema nimeshona wangu unakuwa mwembamba. Uzi nimeuweka tu, sijaukunja mara mbili. So then nimekuwa nimeshikiza kama hivyo, nimeshona mpaka huko kuzunguka kichwa kama ambavyo unaona, mpaka usawa mwingine wa sikio, mpaka nyuma kidogo ya sikio na upande mwingine nyuma kidogo ya sikio. Nitakiacha hivyo, then tutaanza kucroch. Unaanza kucroch tu kawaida. Unapoingiza sindano yako ya kucroch, kisha unachota labda matundu 3 au hata 4 ya kofia. Kumbuka hii kofia inajivuta sana, na kuwa makini na taratibu sana unavyoingiza rasta na kuingiza sindano ya crochet, ili usiweze kuichana. Hii kofia ni laini, inachanika haraka sana. So make sure kama unaweza kupata kofia ambayo ni nzito zaidi ya hizi. Zipo kofia Kariako zenye matundu lakini zinakuwa imara. Kwa hiyo tafuta. Mimi nimeamua kutumia hii, kwa hiyo sio lazima utumie kofia ambayo mimi nimetumia. Kwa hiyo huko nyuma unaweza kuona na crotch, lakini naacha nafasi baina ya rasta moja na nyingine. Kwa hiyo mfano nikiweka rasta 2 kushoto na kulia, juu yake nakuja kuweka ya 3. Kwa hiyo ile ya 3 naziba pale katikati ambapo hapana rasta, ili mradi tu unakuwa unaacha vinafasi na usijaze sana. Unaweza kutumia bunda moja ukipangilia vizuri, lakini mimi nimetumia bunda moja na kidogo. Kwa bunda moja na kakipisi kamoja kwenye pakti. Nimetumia kakipisi kamoja kwenye pakti. Kumbuka kipakti moja kinakuwa na vipisi vingi. So nimeshona huko nyuma, unaweza kuona hizo ndio nafasi ambazo nimeacha. Kwa hiyo kwa uhakika zaidi kuwa na uhakika wa kupata bunda moja na nusu ya rasta ya Kisura, ili headbandwig yako iwe imejaa vizuri. Hii unaweza ukavaa. Hizi zina save kuliko maelezo. Una safari ya haraka, una mtoko wa haraka, una emergency, umekosa muda wa kutengeneza nywele zako, umeona, huna hela, umefulia unajua kuna muda unakuwa huna hela, lakini hizi zina save sana, zina kusave muda, zina save hela na kila kitu. Na pia ukitengeneza wig nywele yako inakaa muda mrefu zaidi. Unaona, ukisuka utatakiwa labda uifumue, itakaa sana kichwani, itaanza kuchakaa. Lakini kuna time unataka kusuka, kuna time ni vizuri sana ukawa na mawigi ndani, yana save kuliko maelezo. So huko mbele naeka kidogo karibu na nahakikisha nimeshona mpaka hapo mbele kwenye karibia na huo mfito wa kofia, na baada hapo nitakuonyesha hatua nyingine ambayo tunaenda kuifanya. So hizi headband wigs unaweza kutumia kofia nzuri ambazo ziko imara na ukaziuza, ukapata biashara, ukapata kujitengenezea kipato. So unajifunza hapa vitu ambavyo vinaweza kukusaidia. So good luck. Kila mmoja utaamua unafanya nini na headband wig zako. Share hii video na watu wengine. Sharing is caring. Kwa hiyo share
Usisahau kuacha comment yako, like kama umependa video, umeangalia video guys, umeipenda basi like, at least umeonyesha reaction. So then hatua yetu inayofuatia tunaenda kukunja hicho kitambaa kama ambavyo unaona. Unakikunja kama hivyo na nimeshikiza na pini. Kwa hiyo nakunja na kikunja kwa mara moja, alafu nakikunja tena. Kwa hiyo nakunja kama nusu fulani hivi, tuseme robo, alafu naenda nakikunja tena ili ufito wake kule usiwe unancha, uwe ufito bapa butu, I don't know. So then nashikiza na uzi mkunjo wangu ili niweze kuja kushona kwa urahisi zaidi. Ni vizuri sana nashikisha na pini. Ni muhimu sana kuwa na hizo pini wapenzi. Hizo ni pini za hijab, unazipata Kariakoo kwa bei rahisi kabisa. Hiki kitambaa mita mimi nilinunua mita moja, sijui na inaweza kaisizidi 3,000 5,000, I don't know, lakini iko chini ya 5,000. So unapata kitambaa kikubwa ambacho utafanyia vitu vingi sana. Unaweza ukadesign, ukatafuta kitambaa chenye maua, chochote ambacho unataka kutengeneza, lakini cheusi kinakuwa more flexible. So baada ya kukunja na kushikiza na pini, naenda na shona. So naendelea kuishona kama ambavyo unaona. Nitashona, lakini ninavyoshona navuta hizo rasta, navuta na hakikisha nachukua sindano inapita kwenye rasta ambazo zipo karibu na huo mkunjo wangu. Then sindano itapita kwenye rasta na itapita kwenye mkunjo wa hicho kitambaa ili iweze kushikizika vizuri. Kumbuka hii kofia haina nafasi na ni vizuri ukatumia rasta za karibu kushonea, hivyo inatengeneza hapa, yani inakuwa seamless, inakuwa niko smooth, hakuna mapengo kati ya kofia yako na ufito wako. Kwa hiyo ni lazima ukapitisha sindano kwenye rasta ambayo iko karibu kama hivyo, then unaivutia kwenye huo mshono ambao unauona, mkunjo wa kitambaa chako. So unaweza kaona kwa karibu zaidi na kuonyesha. Nakumbuka uzi natumia kasindano kadogo na uzi unakuwa mwembamba ule wa kushonea nguo, na nimeingiza tu bila kukunja mara mbili, yani kutengeneza nyuzi mbili, lakini ni uzi moja ambao ukija ukiukunja baadaye zinakuwa kama vinyuzi viwili, lakini bado ni nyembamba. So huko mwishoni nimekunja kama hivyo, unaweza kaona. Then nakuja kubandika vibandiko. Kama hauna hivyo vibandiko, shona tu kawaida, kiunganishe hicho na sindano na uzi na sindano, basi kofia yako inakuwa tayari. Lakini ukiwa na hivi vibandiko inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo nimekunja kama hivyo, then nachukua hivyo vibandiko. Hivyo unavipata kwenye maduka wanauza nyuzi za kushonea, sindano za kushonea, sijui vitu vya ushonaji. Utapata hivi vibandiko. Ni bei rahisi. Haka kamkanda mimi nikanunua kama sio 1500, ni karefu sana. Kwa hiyo kana ile vile za kuchana zile ni nzuri sana, inaweza kukusaidia kwenye ukishonea kwenye weaving, kwenye wigi inakusaidia kwenye adjust, yani kupunguza ukubwa, kufanya iwe ilegee kama inabana sana. So nashona kama hivyo, nashona hicho kimoja chini chenye meno, afu chenye kisicho na meno nakija kushona kwenye huo upande mwingine ili iweze kuwa nafunga na kufungua, na naweza nikasogeza size. Yani vinasaidia sana na inafanya wigi yako inakuwa classic. So nashona, naingiza sindano upande huu na kuja kuichomekeza tena kuja juu, ili mradi tu ikae neat kama ambavyo unaona. So mpaka hapo nimeshona hicho kiupande ambacho unaona. Kwa hiyo nitakuja nitashona kile kipisi kingine hapo. Kile nimeshona kwa juu, hiki nashona kwa chini hapo kwenye hicho kitambaa kama ambavyo unaona. Then nitakishona na chenye kama nilivyoshona kule, na baada ya hapo tutakuwa tumepata kifungio cha wigi yetu. Kama nilivyokuambia, hivi vitu vyote viko bei rahisi sana. Ukienda Kariakoo kwenye maduka ambayo nimekuambia, maduka ya vifaa vya ushonaji, ukiwaonyesha hivyo unapata kiurahisi na bei yake ni ndogo sana. Kofia kama nilivyokuambia, sio lazima utumie kofia ambayo mimi nimetumia. Tafuta kofia ambayo iko imara zaidi ili utengeneze kitu ambacho kiko imara. Mpaka hapo wigi yetu iko tayari. Nakuja tu kukata vile vincha ambavyo unaviona ili niweze kupata uwiano kwenye wigi, isiwe na rasta nyingine ndefu nyingine fupi. That's it sweethearts. Tukutane Instagram for pictures. Bye bye.